Jicho la tatu. Hapa ndio asili ya neno kipaji ilipatikana. Hapa ndipo lango. Hapa ndipo penye njia kuingilia mlango wa sita baada ya ile mitano. Hili ni jicho la tatu, jicho la ndani, jicho lisilonekana, lango kuu la kiroho. Tutakwenda kwa mitazamo yote ya kidini na kiimani, kisayansi, kihisia na hata kwenye nguvu za giza. Salmusi ama Eye of Horasi, jicho la Horasi. Hapa ni kwa mtazamo wa kisayansi, nafikiri ni kwenye somo la anatomi kuhusu ubongo. Jicho la tatu linaonekana katikati ya ubongo. Zingatia katikati, vertebrate brain, hapo ndipo zinapozalishwa homoni za kulaza au kuamsha hisia, maono, usingizi na kadhalika. Katika hisabati, katika ulimwengu wa mahesabu na hesabu, wana mahesabu kwenye ishu za ratio, cos na tan, watatusaidia hapa. Kwenye tahajudi, wale waliosoma chakra na habari za milango nane, ukiangalia vizuri huo mcholo, chakra sita ndio ya kuingilia mlango wa sita wa fahamu. Kiimani, katika Ukristo, kwenye ubatizo, alama msalaba kwenye paji la uso ndio hukamilisha tendo la kuwa Mkristo kamili. Lakini pia ukisoma kitabu cha Ufunuo na habari za kutua muhuri katika paji la uso utafahamu zaidi. Kwenye Uislamu tunajua nini maana na umuhimu wa swala tano, na kuthibitisha uchaji wako katika swala tano ni sigida kwenye paji la uso. Kwenye mahusiano, busu kwenye paji la uso ni tofauti kabisa na mabusu wa sehemu nyingine yoyote. Katika Freemason, kwenye imani za mpinga Kristo, Freemason ni satanism na kadhalika, alama yao kubwa ni jicho la tatu. Kwenye adhabu na mateso mbalimbali, paji la uso hutumika kuleta adhabu ya mwili. Mateso ya waterboard ni mfano mmoja wapo. Unalazwa chini, unafunikwa kitambaa usoni, kisha unamwagiwa maji. Ni aina adhabu isiyoumiza mwili bali inaumiza hisia. Katika michezo, kwenye mchezo wa ngumi, alama za juu ni zile ambazo zinaangukia kwenye paji la uso. Tunaishi kwenye ulimwengu wa ajabu mno. Tunashiriki kitu hicho hicho, lakini kwa maana, matumizi na mitazamo tofauti. Tunafundishwa kutolala chali, kuepuka ndoto za mauzauza na majinamizi, kumbe siri ni jicho la tatu, jicho la maono. Manabii na watenda miujiza hupenda kuapuliza ama kuashika watu penye paji la uso, na kifuatacho hapo ni mizinga kama si kupiga kelele. Baadhi ya tiba mbadala hutumia paji la uso kama lango la uponyaji. Wahindi na Wahindu kwenye imani zao hujipaka rangi katikati ya macho kama sehemu ya ibada na kadhalika. Jaribu kutafakari kwa hatua hiki kinachoitwa jicho la tatu, paji la uso, imani yako na maisha yako ya kila siku. Mwishowe tunaweza kujikuta tunaabudu paji la uso kwa muktadha tusioujua. Karibu ndani ya HMG Africa, karibu kujifunza zaidi kuhusu jicho la tatu. Jicho la kuona ambayo hayaonekani zaidi.